Babe, kwani hii chakula ina take century nini? Si meiva, si isha hiyo anakuambia. Ana nadhani unapika na jiko la makaa. Ah, na wewe utakuwa mpole sometimes. Ai, siwezi kuwa mpole niko kinenge. Kwani huku kula lunch leo job? Ai, wapi? Mimi nimeshinda hapa kule hapa kule. Karibu. Naona mambo iko sawa. Naonaje? Hey, iko poa kabisa. Karibu. Kwani wewe ukuli? Ah, mimi nilikuwa nimeshakula. Acha, acha mimi nitie ndani. Nitie ndani. Inaonaje? Kwa fiti. Nimeweza? Naweza. Afu kula kole kole. Koja. Ni nini babe? Wageni. Ni nini sufule tuja umeke yao? Gani? Wapi? Si kuna food imebaki pale. We. Ha, babe, wacha. Uchumi ni mbaya. Nimekuambia. Fanya hivi. Goja. Kidogo. Fungua. Ni mimi nanunua gacha. Hata udameza. Moja. Lakini baby tabia. Nini? Kanyagie story bana. Fungua. Mama,
Akakula mwenye amepika. Lakini unajua hii chakula tulikuwa tumepikia fast. Tena sisi tumefast kula. Amen. Kula. Amen. Hey, tumefast. Mafunga. Eh, nimefast. Ndio ngaza. Eh, ndani uliza. Eh? Abe malizia kwanza. Mpya. Uliona sasa? Ndio nika malizia tu hapa kwangu. UT. I'm going to go to the house. Sasa bibi, ona aibu zenye nimepata. Sasa hii ni mambo gani? Niko nje. Kwanza utakuwa unaniibisha hivi. Sasa hii ni uchoyo ina gani? Mpaka tunasema chakula. Wewe uchumi ni mbaya hata kusema. Sasa naweza nipikia Pancake. Hakuna. You did a change.